Boss, could you please give me something small? Yaani wewe ni maid wa kawaida unakuja kuniambia mambo ya kuleza around hapa hivi. So ungetoka jana. Yaani mtu anakuja kunipigia kelele ni kama yeye ndiye anika. I have just won 5 million shillings. Sitaki kazi yako ya watchman tena. I quit. Good afternoon, sir. Welcome to the Limelight Hotel. I have won 5 million shillings and I am going to sleep in your hotel. Where is this card? Look, if you don't have the ticket, you realize you can't get this money. Nilishinda milioni tano jana tu, lakini nilipokuja hapa Nairobi kutafuta hiyo pesa nikakutana na jamaa fulani. Buda. Pesa yangu iko wapi? Eh? Hii pesa ndafanya kipata. Ai. Mimi ni mateso nimepitia. Siwezi kuandika kazi tena. Nimekuambia mkanipe. Usijaribu nitakufanya jambo. Hamwezi kuondoka. Ni watu wa Nairobi. Ondoka.